No, kawaida sisi wanasiasa ndio na ninasema hapa ukweli. Kiongozi ambaye anajua mamlaka yake, wakati wa kutafuta hii siasa na hiyo nafasi, mara nyingi unaenda kwa chama, unaangangana kupitia chama chako, unashinda kwa chama na unapewa tikiti na mnasaidiana kama chama. Lakini ukija ukiingia pale ofisini, na hii ni kweli sana kwa president na kwa governor, kwa sababu president ni president wa Kenya nzima na governor ni governor wa county nzima. So kawaida hawa ni ofisi very special. Hata kama hauna MCAs hata mmoja, ukweli ni kwamba ikiwa unafanya ile haki na unafanya sawa na unafanya kulingana na matumaini na ya wananchi, wananchi watakusupport, na wananchi wakikusupport, MCAs watakusupport. Kwa hivyo and a very good example ni Professor Kivutha Kibwana. Wakati MCAs walimletea shida kuhusu ile budget ya Makueni, wakisema lazima wao waekewe hivi upande wa assembly, na yeye akisema hapana, hizi ya wananchi lazima ikue namna hii, wakakosana mpaka ikawa sasa imefika paka kwa rais kwamba sasa hii ivunjiliwe mbali hii account here. Lakini sasa ukija ukiangalia, wakati kura ilipokuja ya second term, hao wajumbe wote walitolewa, nafikiri ni mmoja tu ndio alirudi, na governor alikuwa na mandate kubwa sana ya wananchi. So whether or not pale kwa assembly uko na MCAs wako, kama unafanya haki na unafanya ile ya ukweli ya wananchi, wale governors, wale MCAs watakusupport. Na mimi sioni tofauti kubwa sana za kisiasa, sababu kama kwetu sahi Tana River tumechagua UDA, tumechagua upande wa Azimio. Lakini sasa mimi nikikaa mkutano na wao, ama governor akikaa mkutano na wao, hawezi kuacha pande hii aseme ni hii, because you need all of us. Na watu wakienda pale wanakwenda kama viongozi kuongelea mambo ya county. Haiwezekani kwamba ati kwa sababu wewe ni MCA wa UDA utapinga governor kwa sababu governor ni wa Azimio, ama wewe ni MCA wa Azimio kila kitu governor wa UDA akileta utapinga. Hiyo it is not the normal thing. Sisi wana siasa tunajua kuna wakati wa chama na kuna wakati wa governing, na governing ni ya across the board. So sioni kama hiyo itakuwa tatizo kubwa sana. Watu watafanya haki kwa wananchi. Nina imani kubwa sana watu watafanya haki kwa wananchi.